Kidemokrasia ya Kongo kiliwasili nchini leo baada ya mwaka mmoja. Mkuu wa jeshi Jenerali Francis Ogola amepongeza kikosi hicho akisisitiza kuwa jeshi la Kenya liko tayari kuchukua na kudumisha amani sehemu yoyote. Jeshi la Kenya limeondolewa baada ya amani kupatikana katika maeneo ya Kivu ambako makundi haramu ya M23 yamekuwa kiwangaisha wakazi katika sehemu hiyo. Ode Francis alitembea na kikosi hiki na sasa na ripoti. Kwa mwaka mmoja uliopita, Kenya iliwatuma wanajeshi wake nchini DRC, Goma, wakiwa katika sare zao za kivita tayari kupambana na adui ili kuleta usalama nchini Kongo. Wakasafiri kilomita 1200 kutoka hapa Nairobi kuelekea Goma chini ya aliyekuwa jenerali mkuu Robert Kiboche. Sisi tukiungana na wale wengine tutaandika historia. Na kwa hivyo ile historia tutaandika ni lazima iwe historia ya kudumu. Hii ni baada ya bunge kuidhinisha mpango huo nchini Kongo na maombi ya katakasa safari hii. Kwa mwaka mmoja wakiwa DRC Kongo, jeshi la Kenya likachapa kazi ya kuleta amani kwa kupambana na kundi haramu la M23 ila kwa changamoto. Being the first of its kind in the area had challenges, but I'm happy to note that those challenges you were able to overcome to achieve your mission. Na baada ya mwaka mmoja, marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wakafikiana kuondoa majeshi yao nchini DRC Congo ili kuachia jeshi la Congo kuendeleza shughuli za usalama. Kamanda Dennis Obiero, Sajenti Efra Koranga pamoja na Meja Jenerali Alfas Kiungu walikabidhiwa bendera ya mamlaka wakirejesha kundi la mwisho nchini Kenya katika uwanja wa ndege wa kijeshi wa Embakasi Garrison. I want to thank you all and welcome you home and be ready to accomplish any other mission you may be called upon. Mkuu wa jeshi la Kenya sasa Jenerali Francis Ogola akawasili kukaribisha kikosi cha mwisho cha kijeshi akipeana heshima zake na kupongeza utaratibu na utaalamu walionyesha kukamilisha misheni katika nchi ya DRC. Jeshi la Jumuiya ya Afrika Mashariki lilianzishwa Novemba mwaka 2022 ikiwa ni mpango wa pamoja wa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kuunga mkono jeshi la DRC FRDC kurejesha amani na usalama mashariki mwa DRC ambako raia walikuwa wameteseka kutokana na ukatili unaofanywa na makundi mbalimbali yenye silaha. Jeshi la Jumuiya ya Afrika Mashariki lilifanya operesheni za pamoja na FRDC ili kupokonya silaha na kuyashinda makundi haramu, kutekeleza sheria na kudumisha utulivu na kutoa usaidizi wa kibinadamu. Jeshi la Jumuiya ya Afrika Mashariki pia liliwezesha utekelezaji wa mwongozo wa amani, usalama na ushirikiano wa DRC na kanda uliotiwa saini mwaka 2013 na nchi 11 za Afrika. Kupelekwa kwa kikosi cha kijeshi cha Jumuiya ya Afrika Mashariki kulijumuisha wanajeshi kutoka Burundi, Kenya, Sudan Kusini na Uganda kuelekea mashariki mwa DRC yenye makao makuu iliyojumuisha maafisa wa utumishi kutoka nchi zote za wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Tunashukuru. Na kwa hiyo tunawatakia kurudia njema kwa family na kazi, na tunaweza kukutana kwa mission nyingine ya region. Misheni ya kuweza kuhakikisha kwamba usalama nchini DRC imeza kupatikana, huku mkuu wa majeshi Francis Ogola akiridhika kwamba wanajeshi wa Kenya waliweza kufanya shughuli ipasavyo. Ode Francis, KTN News, Embakasi Garrison. Kwingineko, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga na mbunge wa eneo bunge la Westlands hapa Nairobi Tim Wanyonyi wametoa viti 1000